Hiyo umbwa kuna venye imetrainiwa. Yani itakuja tu ianze kuna venye iko na hizi kucha azin inakudaradara. Umbwa aje? Na hii mkono hii umbwa iko na mguu ama iko na inakudara aje? Na hii mguu ya mbele, inakudaradara. Sasa na wewe unaambiwa huyo mwanamke amekusimamia hapo. Penisi yake uiguzaguze hadi ya mke. Sasa na saa hiyo una nguo, anakuonyesha the way utakaa. Na hiyo umbwa inakuja utakaa hivi, unashika hivi kitanda, na hiyo umbwa kuna venye itakuja ikurarie nyuma. Street unapata mtu amekuja na dogi. Sometimes ni mzungu. Tuambie inakuaje, ilikuaje? Tueleze polepole. Ama Muafrika anakuja na dogi yake. Tuambie yako ilikuaje. Sasa kuna Mhindi mwingine hapo alikuja na dog. Lakini ukipata customer wa dogi analipanga vizuri. Meaning mnafanyanga hiyo ya dogi pia? Kuna yako ilikuaje? Sasa unajua mimi sasa uko Saudi Arabia nilikuwa nimezoea. Sasa mimi hiyo aliniletea tu alikuwa tu kama customer wangu. Ananileteanga tu. Tuambie watu watujui. Actually inakuanga very painful. Juu na hiyo unajua hiyo dogi inakuanga penis yake inakuanga. Tuambie ni siku ilikuaje vile wewe mnafanya na hiyo dogi ya huyu mzungu anakuja kwa street. Nini inaendelea? Tunataka tupatie picha kamili. Sasa mimi sichaguangi. Unapata dem anakuja kununua bado. Unalala tu na yeye. How does that? Kuna watu kwenye wanashangaa aje inafanyika aje hiyo. Unauzia msichana sex. Tuambie kisa chako kinakuaje. Sometimes unaenda mahali unaketi chini. Unafikiria huyu dem mwenzako amekuja kujiuza. Lakini unashindwa huyu dem ni nini? Yani anaanza kukufanyia kudaradala. Anakuuliza ni aje? Mnaenda na yeye kwa room. Na wanatumia protection ama wanafanya aje? Na hata hawana nini, mwanamke anafanyaje? Kuna venye wanatumia vidore. Yani mwanamke anakuromance tu. Anakuonyesha venye hata wewe utamfanyia. Sasa mimi hata hiyo kazi ya lesbian nimefanya sana. Wanakuja kama wangapi? Kama 10 hivyo. Wanakujanga regularly. So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakula Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Just as you've seen in my intro, this is a lady who has gone through a lot, and I would like you to listen to her tale. But before that, if you're new in this channel, I would like you again uweze kufinya kile kidude cha subscribe ili tuweze kuwaletea hizi stories kila siku. Nimepata simu ya Ras. You know Ras is one of our fans here from UK. Ameweza kunitumia fare. He understands that for us to get these stories we walk, tunatembea, ile pia tunalipwa ni kidogo. You understand saizi nchi yetu ya Kenya na taxes and stuff. But again, thank you so much. If you feel like you want to share something to me, pia nambari yangu iko pale chini. Tuko pia na ile add button pale chini. Thank you so much for keeping it locked at Bob Shakula Show. Without further ado, I'd like us to introduce our guest, tuanze story yetu ya siku hii ya leo. Karibu sana kwenye show. Ningependa utuambie kwa majina ni nani? Majina yangu naitwa Esther Wanjiku Githinji. Esther Wanjiku, karibu sana. Ningependa uongee mambo yako vile umesema. Nimesoma nikaona wacha ukuje pia uongeleshe Wakenya wengine na dunia mzima. Asante sana. Nimezaliwa mtaa wa Limuru. Kijiji cha Kameretho. Na wazazi wangu wawili, na wakanipeleka nursery, primary na nikaenda secondary school. Nilifika form 3. Lakini ningemaliza isipokuwa ni babangu aliaga. Sasa sikuwa na pesa mamangu hakuwa na pesa anaweza endelea kimasomo. Sasa mimi hapo nikaanza kushughulika na maisha ya kuhasu tu. Form 3. Nikaanza kushughulika na maisha ya kuhaso tu. Sasa hiyo maisha ilikuwa ngumu sana. Kukula ni shida. Juu sasa babangu ndiye alikuwa mwenye anatupea chakula kwa hiyo familia, ingawaje pia yeye alikuwa tu mgonjwa tu. Kukula ni shida. Mamangu pia ni mgonjwa tu, ako na shida za mwili. Sasa maisha ikakuwa ngumu sana. Mimi nikaonelea vizuri naweza tafuta njia, naweza enda huko. Nasikia wasichana wanaendaga Saudi Arabia. Kuna wamama sasa wa huko vijijini tu walikuwa wanatafuta watu wanaweza peleka Saudi Arabia. Nikapatana na mmoja
akanipea njia venye naweza enda huko. Aje, njia gani? Akanipeleka kwa agency moja Nairobi. Hiyo agency ikanichukulia passport, sikutoa kitu. Na ikanitafutia kazi huko Saudi Arabia. Nikakaa huku kama miezi 6 nikihaso, alafu sasa nikaitwa niende Saudi Arabia. Sasa nikaenda Saudi Arabia, nikaajiliwa. Venye nilifika huko, kumbe mwenye alikuwa ameniajiri aku anataka contract yangu ilikuwa imeandikwa anaenda kazi ya nyumba. Lakini venye nilifika huko, huyo mama aliniambia, Esther, you are not a house girl. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuna kazi mimi nataka, kuna kazi yenye nakuajiri ukuje ufanye huku. Kuna venye niliona akona umbwa 5 hivi. Umbwa 5, kuna umbwa kubwa, kuna umbwa dogo. Sasa akaniambia kazi yangu ni kuangaliaga hizo umbwa. Mwezi wa kwanza, saa hiyo hata nikiwa Kenya, siku hata nishawahi lala na mwanaume. Sasa nimeenda huko Saudi Arabia tu nikiwa virgin. Venye nilifika huko akaniambia kazi yangu ni kuoshaga hao umbwa na kuwapea chakula. Lakini mimi sikujua hata nitakuwa nikilala na wao. Sasa nilikuwa nalala, kuna umbwa moja yenye nilikuwa nalala nayo hapo. Kwanza ulianzaje kulala na umbwa? Tueleze siku ya kwanza kulikuwaje? Siku ya kwanza aliniita kwa room. Huyo mama aliniita kwa room yenye ni room iko na kitanda, room imetengenezwa vizuri. Na iko na bathroom. Na ilikuwa na giza. Sasa mimi sikuwa najua ananiita kwa nini. Akaniita huko juu, nikaenda, akaniambia kwanza oga kwa bathroom. Nikaoga. Nikatoa, akaniambia nikikuja hivi nikatoka kwa bathroom na towel. Akaniambia nitoe hiyo towel, nikaangusha hiyo towel chini. Sasa akani coach, akaniambia mimi nilikuambia ukiingia kwa hii nyumba you are not a house girl. Ulifikiria nilikuambia hivyo kwa nini? Juu wewe nilikuandika juu ya hii umbwa. Sasa mimi nilikuwa nikilala na hiyo umbwa. The first time kulala na hiyo umbwa iliniharibu sana. Hadi ilinilalua. Mulifanya aje? Tueleze inakuaje hicho kitendo. Pole sana by the way. Hiyo umbwa kuna venye imetrainiwa. Yani itakuja tu ianze kuna venye iko na hizi kucha inakudaradara. Umbwa aje? Na hii mkono, hii umbwa iko na mguu ama inakudara aje? Na hii mguu ya mbele, inakudaradara. Sasa na wewe unaambiwa huyo mwanamke amekusimamia hapo. Penisi yake uiguzaguze. Hadi ya mke. Sasa na saa hiyo una nguo, anakuonyesha the way utakaa. Na hiyo umbwa inakuja utakaa hivi, unashika hivi kitanda, na hiyo umbwa kuna venye itakuja ikurarie nyuma. Sasa unajua saa mimi sikuwa nishawahi lala na mwanaume. Sasa it was very painful, nilibreed sana na nikakuwa desperate sana by the way. So umbwa ilikuvunja ubikra. Pole sana. Sasa mimi kwanza hapo nilikuwa desperate. Nikakaa na huyo mama tu nikifanyanga tu hiyo kazi. Kila siku? Kila siku. Nilikuwa nafanya hivyo kila siku, sometimes mara 2 ama once. Inakumwagia hizo vitu zake? Inakumwagia. Huyo mama tu anakuambia enda uoge. Wewe kazi yako ni hiyo. Sasa mimi nililala nayo like 3 months. Sasa nikaona it is too much. Sasa huko gate imefungwa, kuko na CCTV, kuko na nini, uwezi toroka. Sasa mimi kuna venye nilitoroka tu. Gate kuna venye vitu ziliingizwa na mimi nikatoroka tu. Aje, tuambie ilikuwaje? Kuna jamaa alikuwa anaendeanga vitu kwa super. Dere wa huko. Venye aliingiza vitu, hakukumbuka kufunga gate. Ni gate ya kupushiwa hivi inafungika. Sasa venye alipush haikufungika vizuri. Sasa mimi nilikuwa nikateremka
kidogo tu. Nikaenda nikafungua, kuna milango mingi, hiyo nyumba iko na milango mingi sana na iko na malu mingi sana. Kuna venye aliacha mlango, nikaona tu ni Mungu tu alinisaidia. Nikatoka tu, ilikuwa usiku. Nikatoka nikaenda huko kwa street. Hata siku anajua naenda wapi. Hii ni nchi mgeni. Waezi kuogopi kufungwa. Sasa hata nilikuwa nimeamua, nilikuwa mwisho wangu. Na nilikuwa desperate. Yani chochote nipatane ninacho, hata kukufa ilikuwa tu ni sawa. Sasa mimi venye nilitoka huko tu kwa town, nikapatana na jamaa mwingine huko. Jamaa wa huko Saudi Arabia. Nikapatana na yeye. Akaniambia ni nini, nikampea shida zangu. Akaniambia kuna venye naweza Kemboi anitafutie kazi ingine. Inaitwa Kemboi. Naweza Kemboi anitafutie kazi ingine. Nikamwambia ni sawa. Na nikaenda na yeye tu huko. Nikaenda na yeye, akanipeleka kwa mamake, nikarara kwa mamake. The following day akanipeleka kazi kwa sister yake. Tukaongea na sister yake. Mimi venye nilienda kwa sister yake, sasa hiyo nilikuwa very desperate, painful. Yani sikuwa naona maisha ni maisha. Nilikuwa nimeona maisha tu ni mbaya tu. Nikakaa kwa huyo mama kama 2 days nikifanyanga tu kazi. Sina passport yangu niliacha huko. Sina nini. Sasa mimi nilikuwa tu na shangaa, nashindwa hii ni maisha gani. Kwa huyo mama nikafanya hesabu, nikaona huyu mama naweza kufia hapa, simjui, hakuna mtu wetu anajua niko hapa. Hata pesa nikilipwa nitalipwa aje, na hata simu yangu nilikuwa nimenyang'anywa huko kwenye nilikuwa. Sasa nikasema nikatime huyo mama tu akiwa kwa nini, akiwa ameenda kazi. Nikatoka tu. Huyo mama alikuwa mzuri, alikuwa ananiachia tu nyumba yake, funguo za gate nini. Mimi nikatoka tu, nikamfungia gate yake, nikamfanyia kazi, hata sikutaka kulipa, nikatoka tu. Sasa venye nilitoka nikaenda nikaanza kuomba simu huko nje tu. Sasa Saudi Arabia huwezi ona watu wakitembea. Watu wanatembeanga na magari. Sasa labda uende kwa mtu wa taxi umwambie shida zako. Nilienda kwa mtu wa taxi nikamwambia shida zangu. Alikuwa mweusi kama sisi, Mkenya ama? Hakuwa Mkenya, lakini hakuwa kwa hiyo country. Alikuwa wa country ingine, anafanya kazi huko. Nilikuwa namuongeleza Kizungu. Alikuwa wa country ingine. Nikamwambia agency yetu, akajaribu kuitafuta akaipata. Sasa akapigia mtu wa agency simu. Nikapelekwa sasa huko kwa agency, nikaange huko. Sasa kukaa huko nako ni shida, ni kufungiwa mahali kwa nyumba tu. Nikamwambia mimi nataka kwenda Kenya, sasa sitaki mambo ya kufanya kazi Saudi Arabia. Nikaambiwa niende nyumba ingine, mimi nikasema sitaki. Bosi wangu akaitwa, yule wa kwanza, akapewa hizo story. Lakini yeye akasema ajui. Akasema pengine ni mimi nilikuwa nafanya mapenzi na hiyo umbwa, yeye ajui hiyo story. Yeye hakunilazimisha. Nikapelekwa hospitali na agency yangu, mimi nikapona, nikakuwa sawa. Nikakaa kwa agency yangu like 1 month. Sasa nikaanza kutafuta pesa venye naweza rudi Kenya. Unatafuta aje pesa? Sasa nilipewa simu yangu. Nikaanza kupigia watu wetu hivyo, watu wenye wanaweza nisaidia hivyo nipate nini ya kurudi Kenya. Lakini kuna mtu mmoja alijitolea. Akajitolea, akanilipia ndege. Huko nyumbani? Nani huyo? Ni rafiki wa kanisa tu. Wa mamangu kanisa. Nikalipiwa ndege, mimi nikakuja Kenya. Sasa unaona nikikuja Kenya, sasa unaona lost virginity yangu na umbwa. Sasa mimi niko desperate tu. Lakini sikuwahi ambia mtu. Nilinyamaza tu. Sasa mimi nikapatana kuhaso tu huku hivi, nikapatana na kijana. Huyu kijana mimi hata sikumwambia hiyo story yote yenye nimepitia. Sasa juu saa hiyo niko na shida, unataka tu mtu unaweza saidiana na yeye ama ulidhie kwa kifua yake. Huyu jamaa akanidanganya atanioa. Nikapata mimba. Tukakaa naye kama 2 weeks, nikapata mimba.
nikishapata mimba, yeye aliniambia niweke funguo hapo kwa mlango, nifunge mlango, nimwekee funguo hapo, mimi niende zangu. Sasa hiyo niko na mimba ya 2 weeks. Sasa mashida yangu ikaanza hapo, nikakuwa desperate. Sasa hiyo huku hakuna kazi, nikitafuta kazi yote, yani pesa hata hazitoshi. Hata nilikuwa nimefikiria kutoa huyo mtoto ama kujiua, lakini nikaona niendelee tu na maisha vile iko tu. Nikasonga na maisha, nikajifungua mtoto. Hasa venye nilijifungua mtoto, mamangu hata hana pesa ya kunipea chakula. Mimi sasa hapo nikaona vizuri, nikapadana na marafiki wenye wanajiuzanga. Nikaona vizuri afadhali sasa nianze hiyo kazi, at least nipate kitu cha kupea mtoto wangu na kujikimu maisha yangu. Sasa mimi nikaanza hiyo kazi ya kujiuza. Huko tu hata kwa kijiji yetu unajiuza tu. Unateremka huko Limuru Town unajiuza tu kwa mapub. Nikaendelea na hiyo maisha at least. Mtoto wangu sasa akaanza kutembea. Nakumbukaga hata kiatu ya kwanza kubaia mtoto wangu, nilienda nikarara na mwanaume akanipea 150 shillings. Nikamnunulia kiatu ya 150. Na nikaanza sasa kulelea mtoto wangu hivyo tu na mashida mingi. Sasa hiyo nilikuwa desperate, huyu ni mtoto, sina kazi, maisha ni ngumu. Pole sana. Sasa nikaona venye naendelea na hii maisha, afadhali nitafute mwanaume, at least naweza ishi na yeye juu mashida imekuwa mingi. Hapo tu nikiwa na huyo mtoto nikapatana na mwanaume mwingine sasa. Akanidanganya. Huko tu nikiuzururaga tu, nikijiuzaga tu huko, nikapatana na mwanaume mwingine. Sasa huyo akanipea, unajua unapatana na mtu sasa yuko desperate na kupea matumaini. Kifua ya kulilia, unaona mahali unaweza lilia juu uko na mashida. Huyu mwanaume kumbe alikuwa positive. HIV positive. Mimi sikuwa najua. Sasa huyu mwanaume alikuwa kuniharas ile ya kabisa. Anataka kulala na mimi hadi na nyuma. Na alikuwa anazululanga. As in sometimes unajipata na magonjwa mengine unatoa pass huku, sometimes unatoa pass huku. Pole. Nikakaa na yeye. Ile time hata ujielewi sasa ni mashida tupu, na huyo mwanaume pia na kuchapa na kuhalas. Sasa mimi siku moja nilienda hosi. Huyu mtoto ananyonya bado, huyu mwingine wa kwanza. Nikaenda hosi. Kupimwa bado niko na mimba. Nikaambiwa niko na mimba. Kumbe hiyo mimba ilikuwa ya mapacha, twins wawili. Mimi sikuwa najua. Ni kuhangaika tu na hiyo mimba. Ikafika wakati wa kuzaa. Nikazaa au watoto. Nikaachana na huyu mwanaume sasa juu nikaona ananiletea magonjwa na niko na ukimwi. Lakini hao watoto wangu venye nilienda hosi, madaktari walinitibu vizuri, hawakuwa infected. Kuna venye walikuwa wananipea madawa, wakaniambia naweza nyonyesha miezi 6, watoto watakuwa sawa. Lakini that time sikuwa na chakula hata ya kukula. Sasa watoto hawapati kitu hata ya kunyonya. Sasa mimi nikaona shida zimekuwa mingi Limuru. Nikachukua watoto. Nilikuwa na best yangu mwingine ako Nakuru. Anafanyaga tu kazi yenye nafanyanga. Kazi gani hiyo? Ya kujiuza. Akaniita Nakuru. Nikaenda tukakaa na yeye na hao watoto wangu. Sasa hiyo walikuwa kama 2 months. Hata yeye tu ni kustrago na maisha. Hao watoto venye nilikaa na wao huko juu ya shida mingi nini wakakufa. Watoto wako? Walikufia Nakuru General. Au twins? Twins. Walikufia Nakuru General na walienda hadi ICU. Mmoja alikufa Monday, huyo mwingine alikufa Wednesday. Pole. Mimi sasa siku hata na pesa ya kulipa bili ya hosi. Kuna sasa mabeste zangu wa huko Nakuru wenye tunafanyaga hii kazi. Sijui nani alienda akaongea na Kinuthia Bogwa, huyu mbunge wa
alikuwa governor wa Nakuru. Hiyo time. Lee Kinyanjui ndiye alikuwa governor. Ama ni nani unasema? Kuna Kinothia Bogwa. Sasa yeye ndiye nilisikia alilipa bili ya hospitali. Yenye ilikuwa ya watoto walikuwa wamekufa. Na akawabaia kaburi, unaona Nakuru Manyani. Manyani, kaburi za Nakuru Manyani pale mwisho. Watoto wangu wamezikwa hapo, watoto wawili mapacha. Walikuwa George na Clement. Wamezikwa hapo. Sasa nilikuwa nimechangiwa tu pesa na watu. Tu pesa. Sasa mzee mwenye nilikuwa nimeacha Limuru akasikia nasaidiwa na governor. Akakuja. Akaniambia kuniambia sijui nini, na unaona alikuwa ameniachilia. Sasa zile pesa zote zenye zilikuwa zimechangwa akachukua akaenda nazo. Mimi nikabaki hivyo. Sasa mimi sijui ni nini ilikuwa mbaya na mimi. Juu sasa saa hizo akikuja mimi bado tena tukalala na yeye, mimi bado nikapata mimba ingine. Like you were these days ulikuwa desperate kiplani. Nilikuwa very desperate by the way. Yani nilikuwa tu natamani hata kukufa tu na sikufi. Huyu mwanamume kuja paka unamkubali tu? Yani kila mwanaume namkubali tu. Yani hata wanaume wenye nishawahi lala na wao hata siwezi wahesabu. Yani tu sasa huyu mwanamume akakuja, mimi nikapata ball yake. Akachukua do akaenda, mimi akaniacha na hiyo ball. Sasa mimi nikaendelea na maisha yangu kwa haso. Kwenda hosi nini. Nikahaso. Nikapata mtoto. Sasa nikapata mtoto kijana wangu sasa mwenye ako uhai ni kama second born sasa kwangu, juu hao wawili wa pili walikufa. Sasa mimi nikalea yeye. Na mashida tu. Sasa nika kijana kakubwa tu. Wow. Sasa kuanzia hapo maisha imekuwa ngumu. Nimedanganywa na wanaume wengi, nikapata msichana baada ya hapo, na sasa hii nikaenda mahali pengine kuhaso, nikapatana na mwanaume mwingine bado tu na mwingine. Unajua sasa huyu alitoka, huyu mwenye alikuwa amekuja juu ya governor kusaidia. Huyu alienda na akaenda na pesa. Hakuniachia hata. Pole sana. Sasa nikihaso tu nikitafutia hao wengine, nikapata msichana mwingine, nikazaa tu. Na nikalea tu na mashida. Sasa saa hii venye tu nilikuwa tu nikihaso hivi tu, nikapata bado mimba ingine. Sasa hii niko na mimba, sijui hata nitafanya nini, sijui hata huyu mtoto nitazaa nitapeleka wapi. Sasa mashida ni mingi. Wale wengine hata siwawezi. Wengine hata nimepeana nisaidiwe kulea, wenye naweza nakaa na wao. Sasa maisha imekuwa ngumu sana. Sometimes hata nishawahi chukua watoto wangu, mimi nataka kuwapea dawa. Na mimi nijiue nikufe. Lakini nikaona tu niache tu. Na sasa saa hii mimi nakunywaga hii madawa. Unaona hii madawa? Unasema kuna mwanamume mwenye alikuambukiza virusi? Ya hizi ni nini zile za kupunguza maumivu? Hizi ni ARV. Au ARVs? Hizi ni ARV. Hata si nimekunywa saa hii. Yeah. Masaa yangu ukionanga. Sasa mimi hizi natumianga. Sometimes nasikianga nikiwa chini sana. Lakini juu ya watoto wangu nikiwaona na najaribingi tu kumove on na life. Ni kweli umekuwa mwanamke bomba, kujikaza, ya watoto, paka inafikia mahali mzee anakuja, anachukua watoto, anachukua pesa za mchango. Sasa maisha imekuwa ngumu. Sometimes sasa mimi sasa niko saa hizi juu nimezaa sana, niko na hii ugonjwa ya hernia hii. Sasa mimi kufanya kazi ngumu, utapiga picha. Kazi ngumu siwezangi. Hata kutembea sana inavibanga sana. Sasa mimi ile kazi sasa mimi nafanyanga at least rahisi. Niende nilale na mwanaume at least anipe pesa. Unalala na mwanaume ukiwa tu na hii hali bado ya hernia? Sasa nalalanga tu na sasa juu nitafanya nini? Watoto wangu wanataka kukula, nataka sometimes kulipa kanyumba kangu. Nataka kukula, sasa unaona. Sasa lazima nisaidia watoto juu hakuna mtu mwingine wanategemea.
Kweli. Na leo kuna msichana hapa nje anaona, anasikiza story yako, anaweza dhania kujiuza ni jambo rahisi tu, si ndio? Pengine utueleze mimi pamoja na yeye ni mambo magani magumu yenye umepitia ukiwa pale kwa street ukijiuza? Mambo ni magumu sana unapitianga kwa street. Sometimes umeingia kwa room na mwanaume. Tuambie kama hii siku ilikuwaje? Kama jana venye nilienda usiku, nilipata tu customer mmoja. Na huyo customer mmoja ni 200. Sasa unaona mahali unaenda, unalipa transport ya 50. Ulikuwa umelipa transport ya 50 na kukuja ni 50. Sasa unaona unabaki na 100. Sometimes hata unaweza kaa njaa, unaweza hata lala njaa. Hiyo 100 unapatia tu watoto wetu unaziangalilia. Sometimes lakini unaweza enda a day ikuwe mzuri. Challenges, unaweza enda kwa nyumba ulale na mwanaume. Akatae hata kukulipa hiyo pesa ama akurushie hiyo pesa kwa simu ailiverse. Wewe uone amekurushia pesa lakini ailiverse. Na nakuhalas uko tu kwa bed. Alikuwa niambie harassment yako ilikuwaje? Ama iko harasaje mama yarasiwaje? Mimi hata juzi nilihalasiwa na mwanaume, alinichapa sana. Hata huku nikupona napona. Nini ilifanyika? Huyu mwanaume tulikuwa tumeongea na yeye tunaenda kulala na yeye kwa hali yenye ya kawaida. Lakini yeye anataka kulala na mimi nyuma. Ati anataka kuongezea pesa alale na mimi nyuma. Lakini mimi sasa juu ya mambo yenye nimepitia, watu wamelala na mimi nyuma. Ni hard. Sasa mimi kuna venye nilikuwa nimesema sasa siku hizi sitakuwa nikilala na mtu hivyo, nitakuwa nikilala na mtu ile hali ya kawaida. Sometimes unaambia mtu, wewe mimi acha kurisk maisha yako, tumia condom. Mtu hataki kutumia, anaitoanisha tu. Na wewe unajijua, hutaki kupea huyo mtu ugonjwa. Lakini yeye anatoanisha hiyo nini stuff. Anakufanya hivyo bila condom. Hivi wewe najua uko na positive, uko na virusi, si ndio? Hapo kwa street ni kuna wanaume wenye bado unawapatia bila protection. Sasa wenye mimi nabebanga protection zangu. Mimi sipendi kusambaza ugonjwa. But sometimes unakuta mwanaume kichwa ngumu hataki kutumia CD. Unamwambia we una risk maisha yako. Anakuambia ni sawa. Kama the day before yesterday, kuna mwanaume alinifanya bila condom. Na nilimwambia we ni kijana tu mdogo, una risk maisha yako. Akaniambia ni sawa. Sasa mimi nitafanya aje? Si mimi bora tu nilipe mimi niende. Si nimemwarat. Una risk maisha yako na anamtolea condom ataki. So it's like mko na rooms, tuko na Ivasha zenu ama? Tuko na rooms, kuna venye unachukuanga room, unalipa. Customer tu unachukuanga tu kiletanga tu. Hiyo room inakuwa tu yako. So hii biashara ya kujiuza on the negative side, umesema na bado hujatuambia mambo mengi yenye umepitia ama kuna mengine makubwa yenye umepitia? Hii biashara nimepitia sometimes hata huko kwa street unapata mtu amekuja na dogi. Sometimes ni mzungu. Tuambie inakuaje, ilikuaje? Tueleze polepole. Ama Muafrika anakuja na dogi yake. Tuambie yako ilikuaje? Sasa kuna Mhindi mwingine hapo alikuja na dog. Lakini ukipata customer dogi analipanga vizuri. Meaning mnafanyanga hiyo ya dogi pia? Ile yako ilikuaje? Sasa unajua mimi sasa uko Saudi Arabia nilikuwa nimezoea. Sasa mimi hiyo aliniletea tu alikuwa tu kama customer wangu. Ananileteanga tu. Inakuaje? Tuambie watu watujue. Actually inakuanga very painful. Juu na hiyo unajua hiyo dogi inakuanga penis yake inakuanga. Tuambie ni siku ilikuaje? Vile wewe mnafanya na hii dogi ya huyu mzungu anakuja kwa street. Nini inaendelea? Tunataka tupatie picha kamili. Sasa anakuletea, yani yeye hata utaenda kwa hizi room zenye unaendanga na wanaume za kawaida. Yeye atakulentia room mzuri kabisa. Labda ataenda huko alent like double room. Na ingia na dogi yake. Unajua watu wanafikiria mtaenda na yeye. Mkiingia hivyo mtaingia wewe, dogi na mzungu. But wewe unajua unaenda kulala na dogi. Si mzungu. Lakini utafanya hivyo juu unataka tu pesa. So ulikuwa unatuambia kitu, sijui kitu yake inakaaje. Penis yake inakuanga long na thin. Sasa unajua inaingia huko ndani sana na hata inaweza kuharibu.
lakini utavumilia tu. Hivi wewe hata hapa bado nyumbani umelala na mbwa kama ngapi hivi? Nimelala na kama tuseme 7 hivi. Kuna wale wanakuja na mbwa kwa street. Ndio. Yani uko na makastoma. Wanaleta mbwa zao zifanye sex na watu. Wanaletanga tu. Lakini wewe utajua, utaona tu ni man ako na mbwa tu. Wewe unafikiria anakutafuta wewe aende akakufanye, lakini anatafutia dog yake mtu. Hizi chiwawa tena anaweza leta mbwa yoyote, lakini si hizi mbwa za kawaida. So umekuwa pale una satisfy mbwa za wazungu hata Kenya hapa Kenya tu, hata za Waafrika wengine wenye wako na pesa utakuletea, lakini si kwa mapenzi yangu. Rates ziko aje? Mnalipishana aje? Sasa ukipata dog kuna venye anaweza kulipa 5k. Kuna wenye wanakulipa 3, lakini huwezi enda chini ya 3. Juu hapo ni kurisk maisha yako. Hawa ni watu wa sinema wa kuchukua video ama ni watu wa gani, ama ni hivyo tu mbwa bora tu ipate iridhike kimapenzi? Sasa mtu wa video mimi nishawaipata tu mmoja. Au wengine ni kuridhisha maumbwa zao. Na wewe sasa nikuulize mtu atauliza, umeshughulikia watu, umeenda Saudi Arabia, hujapata bado pesa mzuri? Kwa sababu we are not judging you, si ndio? Yenye unaweza sema wacha leo nifungue basi biashara na hii. Kwa sababu unaongelea 3000. Aki sijawahi pata pesa mzuri. Lakini mimi naobanga tu Mungu nikiweza pata at least capital, naweza achana na hiyo kazi. But unasema mbwa 7 times 3000, hiyo ni 21k. Not one day. Maybe unakaa 3 months unapata moja. Unakaa miezi ingine 3 unapata moja. Unakaa mwaka unapata moja. Sasa unaona hiyo pesa utakuwa umetumia. Pengine unalipa kanyumba kako, unapea watoto wako chakula. Hivyo. Hivyo ndio kumekuwa. Hivyo ndio maisha mimi nimekuwa nikiishi. Vitu gani mbaya zingine zenye umepitia pale kwa street? Sasa sometimes hata mnaweza kimbishwa na makarao, mchapwe, mshikwe. Sometimes ukae huko kwa street. Sasa unapata mwanaume sometimes ako na do, unampola. Umaifanya hivyo? Tuambie ilikuwaje hiyo siku? Nilipatana si mwanaume mmoja, mimi nishawahi pola. Unajua yani unasikiaka tu ile uchungu, huyu mwanaume ananitumia vibaya tu, ananipea 200 na ako na hizi do zote. Yani ukipata opportunity ya kuchukua hizo do unachukua. Yako ilikuwaje? Lakini si kwa mapenzi yako. Naelewa. Yako ilikuwaje? Tuambie tu kisa. Sasa mimi kwangu ilikuwa mwanaume mmoja akakuja na tuseme like 36,000. Alikuwa na kitamba Mukorino. Alikuwa Mukorino akakuja na kitamba. Kuna venye alikuwa amekuja hiyo kitamba yake ameweka hapa chini ya kitanda. Ye akatoka kwenda toilet. Mimi venye nilifanya hivi mattress nikaona kitamba, lakini pesa ameweka hapo ndani. Sasa mimi nilichukua pesa na nikaacha hiyo kitamba hapo. Ile Mukorino kuja Mukorino pia wananunuanga sex. Hata mapasta wanakuanga huko. Wakorino, mapasta. Yani hata watu prominent wanaendaga huko tu kununua. So unasema Mukorino anatoanga kwanza kitambaa kwanza ya kanisa. Kwanza kitambaa, anaficha chini ya mattress. Sasa anakuita. Isipokuwa uangalie uone ni Mukorino, huwezi jua. Sasa mimi zilikuwa 36,000 za Mukorino. The next day alikuja kunitafuta bado. Wewe kwanza niulize, hii room wewe ndio umelipia, si ndio? Wewe ndio ulitangulia kutoka after umemuibia ama kuliendaje? Tupe picha kamili. Sasa mimi nilimuibia na nikatoka, nikaenda. Hata nika home. Hiyo siku hata sina haja na pesa. Nika home, nikaenda nikafanya shughuli zangu. Nikarudi the next day. Ulimuibia like mlikuwa wawili kwa room? Tulikuwa wawili kwa room. Inakuaje ndio utoke na pesa kama bado hajavaa? Unadhania yeye atavaa kwanza confirm vitu zake ziko sawa akuache hapo? Hapana, yeye nilimwacha kwa room. Aje? Kuna venye alienda choo.
choo tu iko ndani. Sasa saa hiyo unakuwa chap unachukua hiyo mattress, unatoa do, unaeka una do mbele. Ndiko nimeona unaweka kwa mfuko, unarudisha hiyo kitambaa yake hapo. Sasa unakuja mkorino tu anataka kulala. Juu amechoka. Umempea sex amechoka. Ni wa kitambi wale. Akalala. Akishalala yani yeye akazumba tu kidogo. Na wewe tukafungua mlango. Na mimi nikafungua mlango nikaenda. Mimi nilikuwa ready. Sasa sometimes unapatananga na challenges kama hizo. The next day alikuja na alinichapa sana by the way. Wewe ulikuwa unatumia tu hiyo room kila siku? Hiyo ilikuwa room yangu. Alikuja alinichapa, alikuwa ameniharibu hadi huku. Nikupona na pona. Naona. Huku alikuwa amenichapa sana. Naona alama. Alikuwa amenichapa sana hadi huku kwa mguu, isipokuwa sasa nilisaidiwa na mabeste zangu. Na hiyo story ikaisha. Ulirudisha pesa? Sikurudisha pesa. Nilikunywa maji. Sikurudisha pesa. Unajua saa zingine ni bahati tu ya Mungu tu. Sasa hiyo unaenda at least unalipia watoto wako at least school fees, unawanunulia chakula wanaweza kula 1 month, unalipa kanyumba kako. Juu unaweza teremka town ukose hata customer, ukuje mguu. Hata ulale njaa na ukuje mguu. Nilipokuwa nasoma pia ujumbe wako nikaona story ya nyoka. Hii ni gani hii? Nyoka. Sasa hii nyoka ni mdosi wangu alikuwa ananitumianga huko Saudi. Mbona hukutuambia? Hebu tuambie tusikie. Venye sasa sometimes ukikataa kufurahisha ile umbo vizuri, ukikataa kufurahisha ile umbo yake vizuri, ukilala kuna nyoka ilikuwa inatokea. Hii nyoka tu inakufinyilia chini. Inakufinyilia chini kabisa. Unasikia ni kama unataka kukufa. Lakini mimi nyoka inakuja kwa kitanda. Inakuja kwa kitanda. Inakufinyilia. Nyoka inatoshanaje? Ni nyoka kubwa tu ya black, kubwa sana. Mimi nilikuwa hata nikifanya sex na umbwa, mimi napenda Mungu sana. Sasa napenda mbwa ama Mungu? Mungu sana. Hata nikifanya hizo mambo, mimi naendaga nalia na ninaambia Mungu anisamehe. Sasa mimi nilikuwa naobanga Mungu sana. Sasa huyo mdosi wangu hata aliniambia hiyo nyoka ikitokea, mimi naomba Mungu ina disappear. Mdosi aliniambia, Esther, I promise by my God I'm going to kill you. Juu mimi sasa mimi nilikuwa naomba sana, sometimes I fast, naomba na Mungu alinisaidia. But then did you have intimacy like kulala na hii nyoka? Kulala na nyoka? Hapana, kulala na nyoka sikulala nayo. Ilikuwa inakuja tu, ilikuwa ameifuga? Ilikuwa tu inanifinya hivi. Na sasa sometimes kwa street unapatanga mademu bado wanakuja kununua, mademu wengine. Like lesbians? Wewe unauzianga pia wale mademu? Sasa mimi sichaguangi. Unapata dem anakuja kununua bado, unalala tu na yeye. How does that? Kuna watu kwenye wanashangaa aje inafanyika aje hiyo. Unauzia msichana sex. Tuambie kisa chako kinakuaje? Sometimes unaenda mahali unaketi chini, unafikiria huyu dem mwenzako amekuja kujiuza. Lakini unashindwa huyu dem ni nini? Yaani anaanza kukufanyia kudaradala. Anakuuliza ni aje? Mnaenda na yeye kwa room. Na wanatumia protection ama wanafanya aje? Na hata hawana nini, mwanamke anafanyaje? Kuna venye wanatumia vidore. Yaani mwanamke anakuromance tu. Anakuonyesha venye hata wewe utamfanyia. Sasa mimi hata hiyo kazi ya lesbian nimefanya sana. Wanakuja kama wangapi? Kama 10 hivyo. Wanakujanga regularly. Sasa huko uchaguangi. Si unataka pesa? Sio ni kazi umeenda kufanya. Ukicount nyumbani hujaacha kitu, si utafanya kila kitu. At least watoto wako wasome, wakule na wewe hata usome na ulipe kanyumba na ukule. Mimi nashtuka. So hapo umeuzia paka umelala na mbwa, wanamme, paka wasichana wananunua sex. Mpaka wasichana utapata. Wanakaa umri mgani hao wasichana? Hata unaweza pata wengine wako kama 40 kwenda chini. Lakini mimi sijawahi pata mkubwa kuliko hivyo.
unapata 40 kurudi chini, lakini hii age dogo dogo 25, 27, 28, 30 hapo au ni wengi. Wewe unafikiria ni dem mwenzako amekuja kujiuza, kumbe ni mtu amekuja bado Na wanajikinga aje pengine ndio wasipate magonjwa kama hii, pengine virusi? Wanajikinganga tu aje. Vidole si unajua pia zinaweza pitisha ama zipitishi vidole. Mimi hata sijui, lakini juu sasa vidole unajua itakuwa tu hivyo. Uwezi weka condom kwa vidole. Kiss wanakunyonya matiti na wewe wanakuambia uwanyonye bado. Yaani mnaendelea hivyo tu na wao. Wewe akikulipa chenye amekulipa wewe unaenda zako, but ufanye hivyo juu ya kupenda kwako. Bado tunarudi kwa swali langu. Hii vitu yote umefanya kama wasichana, pengine unauza pesa ngapi? Juu hiyo si atuiti short, sasa mnadipishana aje pale? Hiyo ni inakuanga kuanzia 700. Na wanatoa pesa. Na kwanza wasichana ni wazuri sana. Hawezi kunyaganya, si kama wanaume. Wanaume watakunyaganya sana sana sana, hata watakuharas. Mwanaume lazima umlipishe mbele. Juu akishamaliza hata anaweza kata na pesa yako na hakuna mahali unaweza mpeleka. So unasema wanawake wenye tunaita ma lesbian vile wanakuja kununua sex kwako, unajuaje time yake imeisha, inatakana 700 yake imeisha? Sometimes hata unaweza nini, hata time akiwa ijaisha unaweza hata mwada. Unajua nasemaga we goja nitakuongezea 300. We goja nitakuongezea 400. Sasa unaona, unasema ni sawa tu. Juu hata ukienda huko nje pengine utaenda kukaa hivyo tu kupigwa na baridi bila customer. So umefanya hii kazi miaka mingapi? Kwanza how old are you? Me I'm 31. Umefanya miaka mingapi? Nimefanya hii kazi kama 15 years. It looks like umeunda pesa mzuri because kama lesbian ni 700 au wengine 200, mbwa 3000. Hujafanya bado savings za kuanzishia kitu pengine? Hapana. Sasa ukipata hiyo pesa unanunua chakula, yani hiyo pesa tu inaishanga tu. Ujui venye inaisha. Ni kama pesa yenye haijabarikiwa. Ujui venye imeisha. Kukula utakula, kuvaa utavaa. Yani hiyo pesa tu inaishanga. So paka saa hizi bado ndio unafanya hiyo kazi? Mpaka saa hii ndio nafanya hiyo kazi. Si nimekwambia sasa kulima nini sometimes naendaka kibarua hadi natokea juu ya sababisha basi hii hania. Hii hania ni kuzaa. Au watoto twins. Na sikuwa na pesa kwenda kutibiwa. Sasa mimi na surviving nayo tu hivyo. Nilizaa normal. Lakini hiyo ilikuwa excess, mimba excess. Ilikuwa imetoka kabisa. Sometimes inavibanga, nikifanya kazi ngumu inavibanga kabisa, inafika hapa. Hata siwezi, yani ni kukaa tu chini, nakaa tu chini. Nikistrain. So hii ugonjwa ndio inafanya kazi yako rahisi tu ni ile ya kufungua mguu peke yake, si ndio? Sasa hata sasa nikiweza pata tuseme kama capital ya kuanza kabiashara. Capital tu kuanza kabiashara naweza achana na hii kazi na hata niokoke tu. Nipe maisha yangu Mungu juu sasa nimepitia mengi sana na machungu, kulia kila wakati. So for saizi uko 31 years. Wewe unataka kufanya biashara kama gani yenye Mkenya anakusikia angetaka kusaidia? Mimi naweza taka kuweka makaa ama niweke kaduka ama niuze maziwa. Kweli. Nao watoto wako wenye uko nao saa hizi ni wangapi? Saa hii niko na watoto 3 na niko na mwingine hapa. Bado uko na mimba nyingine? Mbona ufanyi family planning? Sasa nilikuwa kwa sababu huna mume, si ndio? Sina mume. Na pengine ukienda kule kwa street unatumia protection. Labda wanaume wenye tu wanakuaga vichwa ngumu. Na hii family planning je? Family planning sometimes nafanyanga, sometimes sifanyangi. Juu sasa mimi nakuanga kuchanganyikiwa tu. Pole sana. Najua we can't judge you. Si ndio? Lakini na imani ya kwamba kuna mtu amekuelewa, kuna watu wamekuelewa, wanawake ambao wanajua shida za mwanamke katika jamii, si ndio? Pengine wangetaka kusupport. Umesema mambo yako, tumekusikia. Asante sana. Si rahisi mtu kuja kujiongea. Na mtu mwenye anajiongea sisi muita true heroine of her own story. Jemedari wa story yake mwenye
mwenyewe. Asante sana kuchukua huu wakati kuja kuongea na sisi pamoja na fans wetu. Pengine kuna mtu hapa amefurahi, ameridhika na story yako na hata imeweza kumfunza. Before share, angependa kusupport, atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 0792 741 958. Majina ni Esther Wanjiko Githinji. Esther Wanjiko Githinji. So guys, that has been the story. Umesema jina ni gani tena? Esther Wanjiko Githinji. Esther Wanjiko Githinji. Mmesikia story yake, ni ya kutamausha sana. I would like you guys, kama uko na namna yote ambayo you feel like you can support our sister here, aweze kuanzisha biashara at least at 31, tukielekea 32 years na yeye, tuone smile kwa maisha yake. Hii kazi ni ngumu. We can't judge her, tujui, but amejaribu kueleza the shoe size ya kiatu ambacho amevalia, vile kimembana kujiuza, kufanya mambo yale yote, na na imani ya kwamba tumeweza kumuelewa. Nambari yake ya simu amepeana, taweza kumfikia pale. Asanteni sana kwa kusalia katika hii show ya Bob Shakwila Show. May the Almighty God bless you so much. Bye bye, God bless you.